Leo ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, naenda kuonyesha jinsi ya kutafuta GPA kwa njia simple kabisa ya kutumia dakika moja tu. Utakuwa umeshaelewa namna ya kutafuta GPA. Kitu kikubwa ilikuwa ni kutafuta grade point. Baada ya kuzipata grade point kutoka kwenye grade ya kila somo, tukatafuta point. Baada ya kupata point, tukatumia njia rahisi kabisa ya VLOOKUP kutafuta division. Sasa kwenye kutafuta GPA tunatafuta point, tunatumia point kutafuta GPA. Kwa O level, kumbuka kwamba point tunazihesabia kwa masomo 7, na kwa advance tunahesabia point kutoka kwenye masomo 3 yenye combination. Kwa kama tunatafuta GPA kwa O level, tunatumia masomo 7 ambayo mwanafunzi amefaulu vizuri. Kwa sasa kwa O level kama ninavyokuambia tunatumia masomo 7, kwa utasema ni sawa sawa na point. Kwa tutachukua point tunagawia masomo 7 aliyopata. Kwa point alizopata gawia 7. Hapo tutakuwa tumeshapata GPA kwa O level. Kwa utapiga tu enter. Kwa hapo tutakuwa umeshapata GPA ya mwanafunzi kwa O level. Ingekuwa kwa advance basi tungegawia 3. Kwa utofauti wa GPA kwa sekondari na vyuo ni kwamba mwenye GPA ndogo ndo amefaulu zaidi kuliko mwenye ile namba kubwa. Kwa mfano hapa ukiangalia huyu mwenye division 1 mwenye point 13 ana GPA ya 1.8, lakini huyu mwenye 4 ya 28 ana GPA ya 0.4. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, na ukaribisha tena kwenye tutorial inayoendelea ili uweze kuelewa kila kitu na mwisho wa siku uweze kutengeneza mfumo wako wewe mwenyewe. Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali like, comment, share na subscribe ili uweze kupata tutorial zote zinazoendelea. Asante sana.